sanga wamesha zifunga pingu za maisha jamani nira. Hi, I'm Damayeri. Today is 23rd December 2020. My wedding day. I'm getting married to Gabriel Sanga Magambo, and I'm so excited to see him today. I'm so excited to get married to him. Above all, I'm grateful for everything. Majina naitwa Gabriel Sanga Magambo. Kwa sasa nimeoa, mimi ndio bwana harusi mtarajiwa. Hii ni siku ambayo nimeingoja kwa hamu na gamu sana. Na ni siku ambayo nasema tunashukuru Mungu kwa sababu nimefikia hapa. Na leo nitakuwa naoa, napata bibi, napata jiko. Kwa majina yake anaitwa Dama Yeri. Josh Dama Yeri ni mchana rembo sana. Wampongeza kaka Sanga, watu wanjema. So I think I can sum up everything about Gabriel in two words. He's my confidant and he's my best friend. Joshi ni upenda sana photoshoot, so that's where I knew unaweza mpata hapo. So I planned a surprise where we did a photoshoot. Yeah, traditional gear. I still remember the day you proposed on 4th September. It was a very beautiful day. During that photo shoot, when the photographers alikuwa anachukua picha hapo sasa ndio I surprised her na nika propose to her. I can't wait for us to get married. I'm so glad that you did everything to make this day successful. I'm so glad. Kwa mpenzi wangu, Joshua Ndama Eri, nakwambia kwa nakupenda sana. I love you very much. I cherish you and I care a lot about you. My name is Anastasia Mboze, the sister to the groom. I wish him all the best in his new life and a happy life. I'm expecting a blessed day, a great day ahead. Na mkutano huu tupate kuwakutanisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Nayo ni hali iliyo ya heshima iliyoamuliwa na Mungu. Segede, segede. Nataka ufungue uniambie kama ni yeye ama ni mwingine. Nataka uniambie kama useme ni yeye ama ni mwingine. Baba, kwa jina la baba, la mwana, la mwana, na Roho Mtakatifu, makofi. Jina la baba, la mwana, la mwana, na Roho Mtakatifu, makofi. Mwenyezi. Yeah.
sanga wa umeshazifunga pingu za maisha jamani nira twaombea maisha mazuri na mara sanga madugu kache komena junior na ikaka pita watakutamani dada dama waenda kwa sanga twaomba mola awajalie baraka tele. Na upendo kutakuwa na amani, kukua na upendo kutakuwa na uvumilivu, kukua na upendo kutakuwa na kuaminiana, kukua na upendo kutakuwa na trust, kutakuwa na faithfulness, kila kitu kitaingia into place. Kwa hivyo sana sana upendo ni wawe na maelewano, wapendane. Na pia namwambia mamangu Dama asiwe na wasiwasi, amekuja kwa mamake vile nimempenda sanga, manake sanga anaitwa mtoto wa mama. Na yeye pia nitampenda vile vile. Wow. Hey. Anaweka. Advice yangu moja ni kwa dada yangu Dama. Uwe mvumilivu, umsamehe makosa yote mumeo atakayokuambia, atakayofanya, kwa sababu sisi ni binadamu. One love. Atisa, atisa, atisa. Wapenda kule chonyi. We wish them God's blessings and probably kwa Dama akiona sanga kidogo amechelewa bado yuko kwa ofisi eh so zingine kazi na kuanga nyingi eh so kidogo. I'm Lillian Katana, best to meet. I'm happy for you guys. I wish you well. Naomba karibuni. No, I'm going to poor and get to charm when God is at the center.